institution imekaa chini kuangalia nani atakuwa kiongozi wetu, na tume appoint watu wetu kuwa katika ugombezi wa viti mbalimbali ambaye ni watu sita. Kila moja anataka kujua governor ni nani. Sisi watu wengi, watu wetu walijaribu kugombea governor hapa awali. Community ya Borana ambaye naongozwa na governing council ambaye wako hapa saa hii, walikaa chini wakafikiria nani atakuwa kiongozi yetu ya governor. Wakapewa kabila wawili wakubwa ambaye ni Karayu na Wajida. Karayu wakakaa chini wakawaachia wenzao ambaye ni shemeji yao Wajida. Wajida pia vijana walijitokeza, ni watu sita walikuwa wamejitokeza kwa kombezi. Kati ya watu sita, wawili Wajida walikaa chini, waliwazuia, wakaombwa consensus, wakakubali kuacha, they stepped down. Wawili walikuwa disqualified. Wale wawili walikuwa disqualified walifanya appeal, na appeal yao ilikuja mbele ya wazee hapa jana kutoka siku tatu, siku hiyo saba iliyopita. Tukakalia, tukakaa chini, tukakubali appeal yao, tukaongeza hawa kwa hawa wengine, wakawa wane. Sasa tena wakaendelea, Council of Elders walikaa chini wakachuja hawa wao wane. Kati ya hawa wane, moja ni His Excellency Governor Doyo, aliyekuwa governor wa Siolo, kifatwa na Hussein Tene ambaye alikuwa mgombezi ya kiti ya mjumbe mara mingi Siolo South, kifatwa na Mohamed Huka Jaldesa ambaye ni hajawahi kugombea kiti tena hapa awali, akifatwa na Yunis Madei, kijana yetu mshupavu ambaye yuko hapa hata saa hii. Wale wengine walikuwa na mapato na msiba kidogo wakatoka, lakini huyu ako pamoja na sisi mpaka saa hii, wote wako na sisi. Hawa vijana tuliwaweka hawa pamoja, tukaomba kwa njia ya kienyeji, kwa njia ya dini, tunawaombea hawa Mungu, tukawaonyesha hali vile sisi tuko ndani, vile Siolo imekosa maendeleo, mambo imeharibika. Basi sisi tukawaomba, wakakubali hiari yao. Hakuna mtu amewalazimisha, wako pamoja na sisi kwa njia yote, kwa hali na mali wamekubali na sisi, wako pamoja na sisi. Na wao ni Mohamed Huka Hussein Tene na Yunis Madei. Kwa hivyo yule amebaki kuwa governor wetu wa Siolo ni governor His Excellency Governor Doyo, aliyekuwa governor wetu, our first governor. Tumemrudisha yeye kwa sababu tunajua yeye kuna maendeleo. Si tumekubali yale ambao ameamuliwa na BC, tumekubali endorsement kama aspirants wa viti zote ambazo zimetajwa hapa leo. We have accepted and we are ready and solid to lead our people to Canaan, as they say.